Net, unafaa kuwa umefurahia. Juu mama amekubali kuokoka. Eh? Sasa nitakwambia nini uelewe na uamini. Mambo ya kitu ya ku Arena. Anko, anti, umejitarisha? Eh, kabisa. Hey, acha niende niite mama ndio msichelewe. Hajamaliza. Acha niende mama. Sawa. Umesikia good news? Good news. Za mama kuokoka. Hizo mnaziita good news. Okay. Kwenye ni good news but mtakuwa disappointed. Sawa. Acha tuone. Usia. Kai. Kwani unanichekelea? No no no. Acha nipaguse paguse. Tusia hii ni nini? Tabi, yani huoni hii ni nini? Ya kuenda wapi? Si diyo nafaa. Si tunakugoja ukuje tuende troza. Kwa nyumba unavaga troza. Sasa hii unataka kuenda nayo wapi? Juu, tunaenda kanisani. Na nini? Na baridi sana. Ah, Lucia achanga mchezo. Uvae troza tuende nayo kwa kanisa. Kwa nyumba unavaga. Kwa nyumba unavaga. Kwa nyumba hakuna baridi. Hebu Lucia nione. Sasa hii hata umetoa wapi, umeiba wapi? Sirikuwa ya huyu, ya kitabu. Mami. Ya si Helena, intro. In fact, itakutosha. We, haja siyo eti nitoshewe. Bora nisisikie baridi. Hebu anti. Mam, awezi enda church na trouser. Si avaye, sunaenda kuokoka. Kwani, kanisani kuna nini? Uko siwezi enda na hii? Anti. Sumweleze. Lucia, ebu nisikize. Hakuna mahali, hakuna heshima yake. Nataka unishike hivi kutoka kocha, leo. Kocha kwanza. Ndoi. Yote. Lucia, wakati bendera ya Kenya inasimamishwa hivi, kuna kuanga na amri. Kila mtu mahali alipo asimame, attention. Hiyo nisikize kwanza. Hiyo ni heshima ya Kenya. Hata madhabahu ya Mungu inafaa heshima za? Wacha maneno mingi. Sasa, kuokoka na trosa sinakujia na wapi? Hapo mama. Si Mungu anataka garoho. Hawa. Wewe wachana na mtoto, sawa? Lucia, hakuna mahali hakuna heshima yake. Wewe unajua hivyo. Kwani unataka kuniambia mimi nikifaa trosa sina heshima na kanisa? Trosa. Hata bendera. Sasa, wacha ni mwelezee vizuri. Maandiko katika Biblia inasema hivi. Mwanamke afae nguo za mwanamke. Naye mwanaume afae nguo zile ni za mwanaume. Yes. Kwanza it is written. Imeandikwa hivyo. Na nani? Kwa Biblia. We, Biblia imeandikwa na mtu. Rusia. Tunaenda katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Na inafaa heshima. Hustahili kufaa trouser. Anyway, wacha jua itokeleze, tuende. Ni sawa. Lakini ufai vizuri, sio trouser. Mi hata sina shida, hata hivi naweza enda. Hey, mama tafadhali tu, uende tu hivi uko smart. Na hii gui kitaripu ya kuke usioge. Lucia, wacha ni kuambie. Kama utavaa hii kitu, hii. Eh, utafanya? Wacha ikae. Nyinyi ni wale watu munafahaga maguo refu, munaenda kujifanya kwa kanisa. Na kuna wakofu iko hapo. Rusia. Watu wa kujifanya. Rusia. Anko. Unaenda wapi? Anko, kube ni ukweli mtu afai kuvaa trouser, mtu anafaa kuvaa decent akienda church. Yes. Wacha ni kuelimisha kidogo. Rusia. Keti chini. Maandiko katika Biblia asema hivi. Tuheshimu madhabahu. Na mwanamke hastahili kufaa manguo za wanaume. Diposo unaona hata wanaume hawafuagi manguo za wanawake. Pili. Kanisani ni mahali panastahili uwe decent.
Sio ati kufarm tule tunguo tufupi fupi hivi. Zingine mpaka maziwa inaonekana. Hapana. Ukifarm nguo fupi fupi, wanaume hawaweze waka concentrate na neno. Unawakwaza. Aji sasa sasa nguo na kuwakwaza zinaingia na aji. Na maanisha kwa madhabahu unastahili kuwa umevaa manguo mazuri. Okay. Tumeelewana? Na diposa tunaelezea Rusia mamako. Lazima ufae vizuri tukienda kanisani. Wow. Lakini kuna mahali unatukosesa. Kitabu kuna watu walikuwa wanafaa manguo hizi gozi za kondoo, sijui za ng'ombe. Koje kidogo. Aunti, uncle, nimesema asante. Nimejua. Sawa. Unasikia Chris? Na hao watu walikuwa sijui zimekatakatwa huko. Unataka kuniambia hawako wanaenda kanisani? Lucia, wacha mambo ya kale. Yesu Kristo alija ama alikuja kutuonyesha njia. Hawako wanajua, lakini sasa hivi wanajua. Na diposa Biblia imeweza kutafsiriwa vizuri. Mwanamke afae manguo ya heshima na asifae manguo ya wanaume. Haswa kama ni kwa madhabahu. Ha, ishi dani hapa na manguo. Kwani wokofu ni guo? Ama ni roho? Hmm. Ni Rusia. Na mimi kwa hisia zangu, naona ni sababu tu wanatafuta huu. Na ineno. Wacha asubiri. Huyo anaitwa Rusia. Akinyenye. Yani, hizo siku zote mmekaa na mama, hamjamjua? Mimi hata ile kitu imenishangaza. Nirusia kukuza hapa na truza ya Linette. Hiyo. Mimi nimesikia nikiwa disappointed. Hata mimi. Kama Lucia nataka aende, akaniibishia kwa kanisa. Najua Lucia hakuna kitu haezi fanya. Hata mimi nimeshangaa. Mimi sijaiona mama na trouser. Sasa nini nawashangaza hapo? Unamjua hiyo character yake yako hivyo, haizi badilika. Anaweza badilika. Hadi yoko koko mnasema. Naona tu ni kama mnaota. In fact, afadhali tungekuja kwa kila bedroom ya mtu, nisikie mkiota, ni jambo mnaota the same thing cause siwaelewi. Hapana. Nene tusiseme hivyo. Anaweza badilika. Mhm. Ni yeye hata. Amua. Oh. Okay. Mhm. Mnaona bingu na nchi. Si mnaona hiyo distance hivyo zimeachana? Huyo mtu mnasema ati ataokoka ama mnataka sijui nini, my friends, sorry, auntie na uncle and my sis here, poleni sana. Yeye ni kama bingu na nchi, wakovu na yeye wako hivyo. Wewe ni wale watu wanaobeanga wengine mabaya. Na akiokoka, eh, nawaletea zawadi.